aliyechagua kwa upande wa Kristo. Kwa leo Ndacha ataanza kupeleka mada, mada iko upande wetu, na ataipeleka kwa dakika 30. Baada ya hapo Alihaji Sule ataijibu hoja kwa dakika 30. Alafu tutaingia dakika 15 kama jana. Kwa hiyo wenye viti utaratibu ni ule ule. Sasa mtautuni kwa namna tofauti tu. Na kila la msingi ningeomba wenye viti, tunahitaji leo maswali mengi sana kutoka kwa walimu wa pande zote. Pamoja na ikiwezekana, chansi ikipatikana, tutawapa pia na wageni wetu waliokuja kusikiliza. Kwa hiyo sasa hivi ni saa ngapi? Saa 5:24. Kwa hiyo saa 5:30 tutaanza, mwalimu atasimama hapa. Mwalimu, si uko tayari? Bwana apewe sifa. Wakristo, nyanyua mkono. Mkaribisha mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Piga haleluya 3. Haleluya. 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 Mwalimu karibu. Dakika 30. Naombeni timekeeper, huyo ni timekeeper wa Kikristo eh? Timekeeper wa Kiislamu naomba jitokeze akae pale. Leo nimeahidi kusilimu kama mwalimu wangu atashindwa kujibu hoja za Sule. Na pia ahadi ipatikane kwa Dr. Sule kama alivyosema. Akishindwa Shee Mbogo hapa na Dr. Sule, mimi wote nitambatiza Sule, mimi nitambatiza nani? Mbogo. Nitaweka na pilipili manga kidogo kwenye maji. Mwalimu, karibu na mike. Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Na kwako pia. Waislamu, asalamu alaikum. Amujibu salamu. Haya, nafikiri pengine mliumia jana, sijui. Maana jana mlinijibu salamu, leo mmegoma. Amenigomea. Sasa mada yetu iko na anwani. Mada yetu iko na anwani, Yesu alikufa na kufufuka. Hiyo ndio anwani ya mada ya leo. Kwa hivyo nitaweka hoja ndani ya hayo maneno. Yaani maneno hayo ndio msingi wa mada ya siku ya leo. Sasa kitu ambaye nataka niseme ili watu waweze kunielewa ninapopeleka mada. Waislamu wanafundisha Yesu hakufa. Na kama hakufa, basi hata kufundisha alifufuka bado hawawezi wakafundisha hivyo. Waislamu wanafundisha haswa hawa wa dhehebu la Kisuni. Wanafundisha Yesu atarudi afe. Lakini andiko kama hiyo hakuna, ni maneno tu ya mdomo. Kama iko watatoa. Lakini kuna Waislamu wa dhehebu la Kihamadia. Wale wanasema Yesu alifika msalabani, lakini hakufia msalabani. Pale msalabani alisilahi, yani wanasema alifananishwa kwao kama maiti, lakini hakuwa amekufa. Lakini baadaye akatibiwa, akatorokea Kashmiri kule India. Kule India akaishi miaka 120, akaoa, akazaa watoto na akafa. Na mpaka wa leo kaburi yake iko kule Kashmiri. Hao ni Waislamu wa dhehebu la Kihamadia. Lakini hao wa Kisuni wanasema wa makataruhu wa maswarabuhu walakin shubihalahum. Ndivyo wanavyosema. Lakini kwetu sisi wa Kristo, ingawa tumegawanyika katika madhehebu, kama walivyogawanyika katika madhehebu, katika swala la kufa kwa Yesu hatujagawanyika,
kila mkristo wa dhehebu yoyote wanasema Yesu alikufa akafufuka na yuko hai na hata kufa tena. Ndivyo wakristo wanavyoamini. Sasa kile kinahitajika leo ni sisi tujege hoja zinazotetea imani hiyo na Waislamu wajege hoja inayotetea imani yao. Huo ndio mdahalo wa kielimu. Sasa kitu cha kwanza, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo hajawahi kufa na hapatikani na mauti na hakuna mtu anaweza kumkaribia hata mmoja. Mungu ama Bwana Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kitu cha kwanza, maana tuna manabii, tunawaamini manabii. Akina Yeremia tunawaamini, Isaya tunawaamini, Musa tunamwamini. Yule hatumwamini ni Muhammad, huyo hatumwamini. Lakini wale ambao tunaowaamini, kuna wengi wao wamekufa na kuna wengine wao waliuawa, kama Yohana Mbatizaji aliuawa. Hakufa kifo cha kawaida, aliuawa, alikatwa kichwa na mfalme Herode. Lakini leo hatujadili kifo chake kwa sababu kifo chake hakina faida yoyote kwa ulimwengu huu. Kwa nini tujadili kifo cha Yesu? Kwani Yesu ni nani huyu aliyekufa? Msomaji, Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Kwa nini tujadili kifo cha Yesu? Why? Kwa nini tung'ang'ane? Kwa nini tung'ang'ane alikufa hakukufa? Kwa nini? Kwa nini hatusing'ang'ane Musa? Kwa nini tusing'ang'ane Yohana Mbatizaji? Kwa nini tung'ang'ane tu Yesu? Kwa nini tusing'ang'ane Muhammad? Kwa nini? Si mnasema hata Muhammad hajakufa bado, ati alikufa lakini bado wako hai. Si nimesoma vitabu vingi vinasema hivyo vya Kiislamu. Soma tusikie. Inasema, twende. Bali tukinenda nuruni, tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, tunashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Bas, hiyo ndio sababu yule aliyekufa ni Yesu mwana wake Mungu wetu. Na jana ndio nikakwambia mwana wa Mungu ni Mungu katika asili. Usifikiri ni mwanadamu alikufa. Ona, fikiri Mungu atatoa mwanadamu akufe? Si akitoa dasha akufe, kazi ishe. Mungu hakumtoa dasha ama sule afe. Hawa mwanadamu hana gharama yoyote anaweza kulipa ya deni. Mungu alimtoa Yesu sehemu yake mwenyewe. Hiyo ndio ingeweza kulipa deni ya dhambi. Na ndio sababu tunajadili mada hiyo. Sasa ina faida gani? Leo Waislamu wanaogelea kiama ya wafu. Kwa mujibu wa Biblia, kama Yesu ageingia kwa kaburi, akwame, akose kufufuka, wale wanahubiri habari za kiama ya wafu wangekuwa wanaongea uongo, kwa sababu kiama ya wafu ameleta Yesu kwa kufufuka kwake. Wakorintho wa kwanza 15:12-13, alafu uruke 21. Changamka. Wakorintho wa kwanza 15:12-13, alafu uruke 21. Inasema hivi. Inasemaje? 15:12. Ndio. Hadi 13 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Safi. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu. Kama Yesu anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Kuna watu ambao wanadai ya kwamba hakuna kiama ya wafu. Na wakati huo
tunahubiri Yesu alifufuka katika wafu. Soma 21. 21 inasema hivi. Ndio. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu. Yaani mauti ililetwa na mtu kwa kutenda dhambi. Kadhalika. Na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Habari nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo alichukua mwili wa binadamu ili aweze kulipa deni ya dhambi. Msomaji? Mwalimu. 2:7 wa Filipi. 2:7 kitabu ni cha Wafilipi. Inasemaje? Biblia inasema hivi. Twende. Iweni 2:7 kitabu ni cha Wafilipi. Samahani kidogo. Inasema hivi katika 2:7 kitabu ni cha Wafilipi. Safi. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Yesu alijifanya kuwa hana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa. Akawa ana mfano wa mwanadamu. Rudia. Akawa ana mfano wa mwanadamu. Rudia. Akawa ana mfano wa mwanadamu. Rudia. Akawa ana mfano ya mwanadamu. Kumbe Yesu hakuwa mwanadamu. Alichukua namna ya utumwa, akawa na mfano wa nani? Wa mwanadamu. Tupe habari. Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Alipoonekana ana umbo kama umbo la mwanadamu. Alijinyenyekeza. Yesu akajinyenyekeza. Akawa mtii hata mauti. Akawa mtii hata mauti. Naam. Mauti ya msalaba. Kwa hivyo Yesu alijinyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa hivyo Yesu alichukua mwili akawa afe msalabani. Sasa mada ya leo, alikufa ama hakufa? Hiyo ndio swali. Sasa ndio nimeanza mada. Hiyo nyingine ilikuwa mkadima. Sasa mada, sikiliza. Kwanza ninatoa changamoto kwa Waislamu. Kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nasi. Na ninaahidi leo, na niliwaambia mimi sichezi. Kama nyinyi mmekuja kwa mdaharo kucheza, mimi sichezi. Mimi kile ninachouliza, kama mtakijibu, mimi sitaogopea mtu. Nitapiga shahada hapa hapa na nikuwe Muislamu wa kweli. Kama mtajibu, sikiliza swali. Na ninaomba watu ambao mko huko nyuma msiniongeleshe. Mtu anyamaze. Msinijibu au nini? Mimi naongea na nyinyi, nyamazeni mnisikilize. Kama kuna mtu atakayejibu hoja, huyu Dr. Sule. Naomba usikilize hoja nitakayoijeka ya kwanza. Ajibu. Akijibu tu hiyo na shahadia. Qur'ani 4:157. Inasema, twende. Na kwa ajili ya kusema kwao. Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu. Sisi tumemuua. Kuna watu ambao zama za Mtume Muhammad wanadai watamuua Muhammad kama walivyomuua Isa zama za Muhammad. Wanaambiwaje? Hali hawakumuua. Ndio. Wala hawakumsulubu. Ndivyo. Kama hamjui sababu nzuri haya, mniambie mimi niwatolee hadithi. Nyinyi hamjui sababu. Hawakumuua wala hawakufanyaje? Wala hawakumsulubu. Imesema hakufa. Hawakumuua. Wala hawakumsulubu. Sasa sikilizeni hoja. Msifikiri nacheza. Naomba msaidiane hapo, mko walimu wengi. Kuanzia Qur'ani sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, naomba andiko linalosema Yesu hakufa hata kwa hadithi za Muhammad. Si hawakumuua. Sasa kwa nini niseme alikufa na kuna andiko linalosema hawakumuua? Kwa nini niseme hivyo? Qur'ani 8:17. Kuna wengine waliuawa na Mungu akasema hawakumuua. Inasema hawakufa. Walikufa, lakini Mungu anasema nyinyi hamkuwaua. Si kusema hawakufa, walikufa, lakini wanaambiwa hawakuwaua. Soma andiko. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sasa sikilizeni hoja. Hamkuwaua nyinyi. Hamkuwaua nyinyi.
nyinyi. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Kwa hivyo walikufa ama hawakufa? Walikufa. Na wanaambiwa hamukufanyaje? Hamukuwaua nyinyi. Lakini walifanyaje? Walikufa. Nani aliwaua? Mwenyezi Mungu. Sasa kujeni mtoe andiko Yesu hakufa. Kunyesha mvua ya makunguru. Sasa mimi natoa haya sasa ndani ya Qur'ani kupitia kwa mashehe ambao wamekubalika katika Uislamu. Mungu ndiye alimuua Yesu, sio wale walisema watamuua. Muje mpite ndani kama nyinyi vidume. Msomaji chukua Qur'ani ya Ibn Kathiri. Niko nayo. Ibn Kathiri ni mtafsiri wa Qur'ani anayekubalika katika dhehebu la Kisuni. Sasa katika hiyo 355 nipe fafanuzi commentary ya hiyo aya. 355 inasema hivi. Inasemaje? Inni mutawafika. Mimi nitakuwa. Maanahu, maana yake ndio mumituka. Nitakuwa. Mariza. Waqala Ibn Idrisa safi an Ibn Ishaqa ndio amatahu Allah 3 ayami. Mungu alimuua Yesu siku tatu. Thumma ba'athahu. Hebu sikilizeni, naomba hivi kama hii ni wa kweli. Tafadhali naomba. Na mimi sitaki mjadala wa mzaha. Mimi nataka mjadala wa kweli. Huu ni mjadala wa elimu na una mchezo. Na ninamwaminia Sule. Ni mtu ambaye amehitimu kielimu. Naomba tusiweke mzaha hata kidogo. Kama hiyo Kiarabu nitakuwa nimekikosea, Sule aje apite ageuze. Nataka kuambia kama nitakuwa nimegeuza ama nikakikosea, mimi na Silimu na nimeahidi kama unaogopa Mungu. Rudia. Inasema amatahu Allahu 3 ayami. Mungu alimuua Yesu siku tatu. Twende. Thumma ba'athahu kisha akamfufua. Thumma rafa'ahu kisha akamnyanyua kwake. Nimesema ama Qur'ani? Qur'ani. Hiyo iko hapo, iweke hapo. Kama nyinyi vidume muje muichukue muiyeuze. Wakihitaji hiyo hapo watachukua. Sasa mimi nimeshatoa aya katika Qur'ani. Muna wale waliosema wamemuua wanaambiwa sio nyinyi. Hamukumuua. Ara narudi anasema nilimuua mimi. Kwa nini Ara anasema alimuua? Soma hiyo Qur'ani 355 tafsiri ya Barwani. Aya sasa. Inasema. Inasemaje? 355. Hakuna Muislamu musomi anaweza piga kifo cha Yesu. Labda Waislamu tu ambao hawajasoma. Ndio naona kuna Muislamu mmoja amewatoa jasho hapa Tanzania kuhusu kifo cha Yesu. Hakuna shehe hata mmoja amevuja hoja zake. Mbona mmenyamazia? Soma hiyo. Inasema katika 355 kitabu ni cha Qur'ani. Twende. Pale Mwenyezi Mungu aliposema. Sikiliza, mimi naomba tutumie haki ya andiko. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, Ewe Isa. Mimi nitakufisha. Na nitakunyanyua kwangu. Nini inaanza kufishwa? Nini nafuata? Kunyanyuliwa. Sasa kujeni mgeuze kunyanyua kufisha. Ara hajasema hivyo. Ara amesema kufisha, kunyanyua. Inawezekana kufisha hawajui ni kufa. Nisaidie Qur'ani tafsiri ya Farisi 2240 niwasaidie Kiswahili. Maana inawezekana mnaongea Kiswahili lakini kufa. 2240. Nao ni tatizo lingine. Inasema hivi katika 2240 kitabu ni cha Qur'ani. Safi. Na wale wanaofishwa wanafanyaje? Wanaokufa. Lakini ndani ya Qur'ani neno hilo kufisha limetumika mara 25. Mara 23 linaogelea kufa kabisa, unazikwa kwa kaburi. Mara 2 peke yake linatumika kulala ukaamka asubuhi. Kufisha. Mungu anakufisha usiku, anakufufua asubuhi. Mara 2 ndani ya Qur'ani. Lakini katika sura ya 3 aya 55 kwa wale wanajua sheria ya Kiarabu, hilo neno limetumika hapo si la kulala. Yesu anasema
ini mutawafika wala fiuka ilaya, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Ndio naona shehe huyu aliyetafsiri Qur'ani anaitwa Ibn Kathiri anasema huyu ya Allah alimuua Yesu siku ngapi? Siku tatu. Alafu akamfufua nani? Akamfufua Yesu. Alafu Yesu akaenda wapi? Akaenda mbinguni. Kwa hivyo Yesu alikufa ndio akanyanyuliwa, sio alinyanyuliwa aje afe. Labda muandike Qur'ani yenu hiyo ya kugeuza. Lakini hii nitakuwa ndio nikunyanyue. Sasa kama nyinyi Waislamu mnakubali Yesu kanyanyuliwa, kwa nini mnakataa kufa? Maana alikuwa afe ndio anyanyuliwe. Kubarili alikufa ndio akanyanyuliwa, ndio mwe wa kweli. Msimufanye ara muongo. Njooni mpite, simko wegi hata hamtulii. Parapara tapapa katakatabu. Watu waniwezi. Na kama waniweza watulie. Wakae tu kama vile nakaa pale. Siongei. Niko mimi vyangu nasikiliza. Kama vidume kweli, watulie, wasikue na shida, huyu anisikilize. Uone. Na nikiachwa na sure peke yake, huyu namubatiza asubuhi mapema. Na kama ni uogo, sure kaa hapa. Na mimi nikae hapa. Kama ni uongo, kwa hapa. Na mimi nikae hapa. Kieleweke sasa. Kaa hapo, na mimi nikae pale. Sasa narudia tena. Hakuna aya katika Qur'ani wala hadithi za Mtume Muhammad linalosema Yesu hakufa, na likitolewa ninakuwa Muislamu leo. Unaitwa Osama bin Laden. Siku shida wakisema tu hawakumuua, hawakumuua. Sasa wale nimekutolea aya katika 8:17. Walikufa, lakini Allah anasema hamukuwaua nyinyi, ni mimi niliwaua. Hivyo hivyo Yesu anasema, Allah anasema hamukuwaua, hamukumuua nyinyi, mimi ndio niliyemuua. Lakini katika Biblia aliyekufa ni mwana wa Mungu. Msomaji, mwalimu. Sasa tuulize Yesu ndani ya Qur'ani 19:33. 19:33 Qur'ani. Amani ipo juu yangu. Amani iko juu yangu. Siku niliyozaliwa, siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa, siku nitakayokufa, siku nitakayofufuliwa kuwa hai tena. Ninaiacha hivyo hivyo. Ninaiacha hivyo hivyo. Na mngojea aje aseme siku nitakayokufa. Na kugoja hapo. Sishereheshi. Na kugojea upite hapo. Unaona eh? Kwa sababu Yohana Mbatizaji na yeye hivyo hivyo alisema amani iko juu yangu, siku niliyokuzaliwa na siku nitakayo kufa. Ako hai? Amekufa. Muhammad naye anaambiwa utakufa. Ako hai? Amekufa. Sasa Yesu ndani ya Qur'ani anasema amani iko juu yake siku ya kuzaliwa, amani iko juu yake siku ya kufa, amani iko juu yake siku ya kufufuliwa. Ara anasema nitakuwa ndio nikunyanyue. Hawezi kumnyanyua akiwa maiti. Alivufuka ndio akanyanyuliwa akiwa hai. Na vile tunaongea saa hii, Yesu yuko hai na yuko biguni. Na yuko hai, hakufa. Alikufa, akavufuka na yuko hai milele na milele. Amina. Kila Mkristo akuje ngumi. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naeleweka sieleweki? Umeeleweka. Naeleweka sieleweki? Umeeleweka. Ufunuo 1:17. Nami nilipomwona. Na kama kuna siku nawaambia Waislamu mtakoma, ni leo. Mimi nawahakikishia kabla tumalize hii mada patakuwa patashika suruali kushanika hapa. Soma hiyo. Nami nilipomwona. Nami nilipomwona. Nilianguka miguuni pake. Nilianguka miguuni pake. Kama mtu aliyekufa. Kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake juu yangu. Yohana aliutokewa na Yesu. Yesu akaweka mkono wake juu ya Yohana. Yesu akasemaje? Akaniambia. Akaniambia. Usiogope. Yohana usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Na aliye hai. Na aliye hai. Tazama. Ndio. Mimi nilikuwa
nilikuwa nimekufa. Natazama. Rudia tena. Natazama. Rudia tena. Natazama. Maliza. Ni hai. Hata milele. Na milele. Nilikuwa nimefanyaje? Nilikuwa nimekufa. Na sasa niko hai. Milele. Na milele. Nilikuwa nimefanyaje? Nimekufa. Si wanasema Yesu ni nabii wao? Ndio. Sasa kujeni mseme huyo nabii wenu muogo. Alidanganya. Alikuwa amekufa. Nyinyi ndio mnajua kumuliko. Hakufa. Na muna haya. Muna andiko. Muna piga vitu na muna dalili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa tunauliza kwa nini Yesu anasema yuko hai milele na milele? 6:9 Warumi 6:9. Mimi natoa maandiko. Alikufa, alikufa, amevuvuka, amekufa, amevuvuka. Naomba sura katika usomi wake. Mudaro ni wa kielimu. Atoe andiko. Hakufa, hakufa. Sikusema aliaguka kwa mtaro. Sijui alikuwa na blue na red. Sijui masaa 5, masaa 6. Nitakupigilia msumari wa inchi 9. Inasema tukijua ya kuwa, tukijua ya kuwa Kristo, Kristo akisha fufuka katika wafu, akisha kufufuka katika wafu, hafi tena. Ati hafi tena. Ati hafi tena. Akisha fanyaje? Akisha fufuka katika wafu, hafi, hafi tena. Akisha fanyaje? Akisha fufuka katika wafu, hafi, hafi tena. Anayefufuka anakuaga amekufa kabisa. Si ndio? Ndio. Tunauliza Yesu, ulikuwa umekufa ndio ukafufuka? Wakorintho wa kwanza 15:3. Inasema hivi. Inasemaje? Wakorintho wa kwanza 15:3. Twende. Biblia inasema hivi. Inasemaje? Inasema. Twende. Kwa maana, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo. Safi. Yale niliyopokea mimi mwenyewe. Twende. Ya kuwa Kristo. Ati nani? Ya kuwa Kristo. Ati nani? Ya kuwa Kristo. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Safi. Kama yanenavyo maandiko. Ni mimi nasema ama maandiko? Kama yanenavyo maandiko. Na mkutano wetu ni wa mdahalo wa kielimu. Na ninatoa maandiko. Yesu alifanyaje? Alifufuka. Alikufa. So maandiko hii. Alikufa. Inasema kwa maana. Hey. Na aliwatolea nyinyi hapo mwanzo. Safi. Yale niliyopokea mimi mwenyewe. Ya kwamba? Ya kuwa Kristo. Uh-huh. Alikufa. Kwa? Alikufa. Uh-huh. Na kufufuka. We. Inasema hivi. 15:3 Wakorintho wa kwanza pa. Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo. Safi. Yale niliyopokea mimi mwenyewe. Twende. Ya kuwa Kristo alikufa. Uh-huh. Kwa ajili ya dhambi zetu. Maliza. Kama yanenavyo maandiko. Twende. Na ya kuwa. Hey. Alizikwa. Uh-huh. Na ya kuwa alifufuka siku ya tatu. Kama yanenavyo maandiko. Sasa mimi hata nikikaa nikakaa chini, mtu ambaye hanielewi, labda yule bumbumbu. Mwenye aji anielewi saa hii. Na nimetoa maandiko. Yesu kafa. Tugegojea sure aje aseme andiko Mathayo hakufa. Andiko Korani ngapi hakufa. Sasa ningekuwa nimeona hey, kube sure sasa anahoja. Lakini usema aligeuka. Aliendelea kwa akapiga kuraya, akapiga kuresheni. Hiyo si hoja hiyo. Na wagojea buru ready. Sijui masaa ngapi, sijui masaa ngapi. Masaa ngapi ni kusema hakukufa. Ama buru sabarau. Hiyo nangoja maana najua hizo ndizo hoja za mtu anaitwa Bogo. Maana najua Bogo ni akili ya sule ni Bogo. Bogo ni sule. Bogo ni sule. Najua. Kwa hivyo najua hakuna kitu kingine mpya. Hiyo nakuachia hapo kibano hapo. Wewe ngoja tu kuje uingie hapo. Msamaji? Mwalimu. Tuko na dakika ngapi? 5. Sasa dakika hizi 5 mimi naomba nitoe maandiko tu. Yesu alikufa. Kwanza nipe 13:33 Yohana. 13:33 kitabu ni cha Yohana. Twende. Biblia inasema hivi. Inasemaje? Katika 13:33 kitabu ni cha Yohana. Hey. Hey. Na nimesema baba hafi. Baba wa Yesu amemtoa Yesu mwanawe afe.
Kusema Mungu havi. Baba dia. Inasema, hey. Enyi watoto wadogo. Enyi watoto wadogo. Bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta. Nimekuambia 19:33 Yohana Paulo. Oh, samani 19:33 nilikuwa 13. Inasema hivi. Inasema lakini walipomjia Yesu. Rudia. Walipomjia Yesu. Rudia. Walipomjia Yesu. Rudia. Walipomjia Yesu. Na kuona ya kuwa amekwisha kufa. Walikuja kwa Yesu wakaona amefanyaje? Amekwisha kufa. Sasa mtu ambaye amekufa anatakikana afugwe sada, apelekwe kwa kaburi. Sasa wewe Yesu ulifugwa sada ukawekwa kwa kaburi. 23:52 kitabu cha Luka. Mtu huyo wayakuja kwa sada na saduku. Hizo ni hiyo ni msosi. Nitakuonyesha kivumbi. Soma hiyo. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato. Alikwenda kwa Pilato. Akataka kupewa mwili wa Yesu. Akataka kupewa mwili wa Yesu ama Yesu. Akaushusha. Alitaka kupewa Yesu au mwili wa Yesu? Mwili wa Yesu. Maana amekwisha ku? Amekwisha kufa. Akaushusha. Kumbe ulikuwa kwa msalaba. Ulikuwa msalabani. Akaushusha. Akauzinga sanda ya kitani. Alafu akauweka katika kaburi. Sasa kujeni mseme alilala. Mniambie mkilala mnaweka kwa kaburi. Mkilala usingizi. Ate ni kulala. Sasa mnalalaga mnavugwa sada. Yesu alikufa, akafugwa sada, akawekwa kwa kaburi. Kwa kaburi. Haya, twende kwa kaburi tuangalie kama ako bado ama amefufuka. 28:5 Mathayo. Inasema hivi. Inasemaje? 28:5 ni kitabu ni cha Mathayo. Twende. Biblia inasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake. Maliza. Msiogope nyinyi. Msiogope nyinyi. Kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu. Aha. Aliyesulubiwa. Maliza. Hayupo hapa. Aha. Kwani amefufuka kama alivyosema. Kumbe Yesu alikuwa amesema atakufa na atafufuka. Kwa hivyo alikufa na akafufuka kama alivyosema. Alipofufuka alienda wapi? Matendo 1:9. Matendo ya Mitume 1:9 na 10. Alafu nichukulie hiyo Qurani ya Hamadia uweke hapo. Niko nayo. Niwape kibarua kizito sasa. Na wako kanisa na hizi Qurani zenyu mtapata adabu. Inasema hivi katika 1:9. Twende. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama akiinuliwa, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Maliza. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao. Twende. Wenye nguo nyeupe. Maliza. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkatazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni. Kwa hivyo Yesu alikufa akavuvuka akaenda wapi? Mbinguni. Ili mtawafika warafika ilaya. Simeigia. Ndio. Simeigia. Ndio. Chukua Qurani 3:55 ya Ahmadia. 3:55. Piga ukurasa wa pili. Inasema hivi. 3:55 Kuwa Nabii Isa amekufa. Kuwa Yesu amekufa. Ni jambo la hakika kabisa. Ni jambo la hakika kabisa. Lisilo na kinyume. Hiyo ni Qurani au gazeti au nini? Hii ni Qurani. Hebu soma kwa gozi. Inaitwa Al-Qur'an Al-Karim. Hore. Inasema Holy Qur'an. Bas, mimi nangoja hoja zangu zipitwe ndani. Hallelujah, hallelujah. Kweli alikuwepo wakati Yesu anatakiwa kufanyia tukio hilo, na aliona yaliyokuwa yanataka kufanywa kwa Yesu. Ilibidi Mungu atoe statement halisi, ile pure statement ambayo inaelezea kifo hicho kilikuwaje, tukio lilikuwaje na mazingira kwaje. Na maneno haya Qurani kama kweli yatakuwa ya Mungu, basi yatakwenda kuleta fasiri katika Biblia vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu. Biblia itatiki kwa hayo ndiyo maneno ya kweli.
Endelea. Na kwa ajili ya kusema kwao. Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao wa Kristo. Sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu. Wa Kristo na Mayahudi. Na hapo wanakuja wa Kristo kwa nini? Ieleweke vizuri. Kwa nini nimetumia wa Kristo kwenye kipande hiki? Kwa sababu wakati Yesu yuko duniani, taifa lilokuwa linawatawala Wayahudi walikuwa ni Warumi. Na Warumi ndio walikuwa wanaitawala lile taifa. Nguvu kubwa ya mafundisho ya Yesu ilipelekea kuwafanya Warumi wa hofu kuvunjiwa taifa lao. Jambo hili lipelekea wakae chini wakishauriana na wanafiki wachache katika Wayahudi namna watakavyodhibiti harakati za Bwana Yesu katika kuwafanya Wayahudi kumwamini ili watu waendelee kuwa chini ya utawala wa taifa la Kirumi. Kwa kuwa Warumi hawa mwaka 321-25 ndio waliounganisha dini na taifa la Urumi kwa maana ya mila na desturi kuwa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amewataja kwa ujumla wao Wayahudi na Wakristo kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariamu. Hakuna anayepinga kwamba Wakristo na Wayahudi ndio wenye kauli ya kuamini kifo cha msalaba cha Yesu. Endelea. Mtume wa Mungu. Huyo Yesu mwenyewe anasema amemuua, cheo chake ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea. Hali mtume wa Mungu. Ndio. Hali hawakumuua. Ndio. Wala hawakumsulubu. Andiko la Yesu, Mungu anatuambia hilo tukio alilotakiwa kufanyiwa Yesu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Nakumbuka wakati Mungu anaelezea kisa cha Yesu, nyuma yake tu kuna watu wawili waliuawa, tena na taifa hili la Warumi. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa chini ya Herode na kichwa chake kachezwa mpira. Mungu hakulizungumza hilo. Lakini pia Zakaria alikuwa ndani ya mti akakata na msumeno akamuua. Warumi hawa, Mungu hazungumzi matukio ya Yohana Mbatizaji pamoja na babake Zakaria. Anazungumza tukio la Yesu kwa sababu anajua ndani ya tukio hili kuna upotovu na watu watapotezwa. Kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Isa mtoto wa Mariam, mtume wa Mungu, hali ya kuwa hawakumuua wala hawakumsulubu. Mungu ameendelea kutoa ufafanuzi wa vyote viwili. Msalabani Mungu anasema Yesu hakwenda wala kifo Yesu hakukionja. Bali walibabaishiwa mtu mwingine. Lakini Mungu anasema hilo tukio si kwamba wakati wa matukio hayo hakuna mfano wa tukio lilotokea, bali wakati tukio hilo linafanyika Mungu alifanya change quarter. Mungu mwenyewe ndio alifanya change quarter, akababaisha mtu kwa nafasi ya Yesu ili mradi wafanyaji waone wamefanya. Endelea. Wakamdhani Nabii Isa. Na wakati wanafanya ile tukio, wale wote walikuwa wanafanya walidhani anayekwenda kufa pale alikuwa Bwana Yesu. Mungu anaendelea kufafanua. Endelea. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo, na Mwenyezi Mungu anasema, anafafanua sasa, na kwa hakika wale wanaozungumzia jambo la kifo wanahitilafiana katika jambo hilo. Yani wale wanaozungumzia msalaba, na ukitaka we Mkristo uzungumzie msalaba, ukitaka Biblia tuibane juu ya kifo cha Yesu, inahitilafiana. Kuna mambo yanatofautiana ili kuthibitisha kwa Qur'ani ni maneno ya Mungu kweli, japo Muhammad hakuwepo. Kwa kuwa Mungu aliyemfunulia Muhammad alikuwepo siku ya tukio, Mungu anasema wao wanaosema jambo hilo wanahitilafiana. Yani kuna mambo katika tukio hilo hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi. Sasa tutaiuliza Biblia, ni kweli maneno ya Mungu wa Qur'ani wauaji wanatofautiana katika kuzungumzia kifo chake? Endelea. Wamo katika shaka nalo jambo hilo. Na wao wenyewe katika jambo hilo wamekaa juu ya shaka kubwa, hawana uhakika, kwa sababu wakati wa tukio hili kuna vitu vinachanganya, kuna vitu vinafanya misunderstanding, unashindwa kuelewa ukweli wa hili uko wapi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, tumalize chini. Maliza. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili. Wao ya kabisa hawana yakini. Kwa sababu gani wanakosa yakini? Kuna vitu vinatofautiana. Endelea. Kuwa kweli wamemua Nabii
kabisa. Tena mashaka yenyewe ya kuwa hivi aliyekufa alikuwa Yesu kweli au mtu mwingine? Isipokuwa wanafuata dhana tu. Imani ya Ukristo juu ya Yesu ni dhana, kufa msalabani sio uhakika. Na kwa yakini, na Mungu anamaliza anatoa judgment, na kwa yakini, na kwa yakini, na kwa yakini hawakumuua. Kweli juu ya jambo hilo Yesu hakufa msalabani, na huo ndio msimamo wa Uislamu. Sasa leo tunakwenda kubomoa, tunatia chumvi injini ya dini. Leo ndio mwisho wa injini ya dini. Yesu hajafa msalabani. Ziko sababu za msingi kadhaa zinazopinga habari ya kifo cha msalaba. Ikumbukwe Yesu alikuwa ni Myahudi. Na katika 5:17 Yesu anasema, msidhani nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kutimiliza. Yesu wakati yuko duniani sheria iliyokuwa ikimtawala ilikuwa ni torati. Ndio maana aliposema mengi, alipoulizwa alisema wazijua amri, kwa sababu yeye kama Myahudi kitabu cha sheria kilikuwa kinamtawala ni torati. Injili aliyokuja nayo ilikuwa habari njema. Sasa torati inasema nini juu ya kifo cha msalaba? Ima mtu awe kafa chini au kafa juu, lakini kakaa msalabani. Torati inasemaje? 21:22 kumbukumbu la torati. 21:22 kumbukumbu la torati. Twende haraka haraka. La Torati. Ndio. Inasema. Akiwa mtu ametenda dhambi. Kwanza sharti la mtu kuwekwa msalabani kwa mujibu wa kanuni ya Torati, ambayo ndio sheria ilikuwa inataka, na ndio makuhani walikuwa na wahukumu watu. Sheria ilikuwa mtu afanye dhambi kiasi cha kufa. Swali linakuja, Yesu aliwekwa msalabani alifanya dhambi gani? Jibu ni kwamba hakuwa na dhambi. Walimhukumuje mtu kwa dhambi ya kifo wakati hakufanya dhambi hiyo? Endelea. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, ndio akauawa. Huyo mtu ukamuua, nawe kisha ukamtundika juu ya mti, akakaa juu ya mti. Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo. Sharti mtu aliyekaa msalabani azikwe siku hiyo hiyo. Kwani? Kwa sababu aliyetundikwa, mtu yeyote akiwa msalabani awe katundikwa yuko hai au katundikwa maiti, kwa lengo la mafundisho ya Torati, mtu yeyote aliyekaa msalabani awe yuko hai au katundikwa kafa, amelaaniwa na Mungu. Huyu mtu anakuwa na laana ya Mungu. Maana yake kila mtundikwa msalabani amelaaniwa. Na ndiyo maana kifo cha Paulo na Petero vinatofautiana baina ya 67 na 68 AD. Mwaka 67 alifariki Paulo, lakini alifariki Petero, lakini alitundikwa msalabani, lakini Paulo alinyongwa. Kwa nini? Petero alihukumiwa kwa mujibu wa dini yake na Paulo alihukumiwa kwa ajili kwa mujibu wa imani yake. Msalaba ni laana, sababu ya msingi. Mungu asingeruhusu kifo hiki hata kama ingekuwa ndio ukombozi kwa Kristo. Madhara yake ni kumlaani nabii wa Mungu. Mungu hawezi kuacha nabii wake alaaniwe kwa wewe unayevaa kimini sketi unaenda kanisani, wafu nasema Mungu haangalii roho, Mungu haangalii mavazi, anaangalia tu moyo wako. Huu ni ujinga wa imani. Yaani Mungu amtie mtu msalabani, wewe unakwenda kanisani kusali, hujachukua udhu, unaishi maisha unayotaka? Haiwezekani. Yesu ni kiumbe mtakatifu, Mungu hawezi kumwacha azolote zolote tu hivyo, au awe tu hivyo ovyo ovyo. Tena anakufa kwa laana? Haiwezekani. Haiwezekani. Hii moja ya hoja ya msingi inayopelekea kwamba sisi Waislamu kwa mujibu wa maandiko tunaamini Yesu hakufa msalabani. Na ukitaka kujua tukio hili halikuwa mpango wa Mungu, ilikuwa ni biashara baina ya Warumi pamoja na Mayahudi ili kuondoa kero ya Yesu ambaye alionekana kuteka watu zama za utawala wao. Kabla ya kumuua iko mipango ilifanywa. Mipango gani? Yohana 11:47-50.
Yohana 11:47-50. Sasa kama mpango wa Kristo mnaokolewa kwa njia ya kona kona na chochoro kama hivi, au Kristo bakini nao, sisi hatuna kazi nao. Basi wakuu wa makuhani hawa sasa ni Mayahudi na Mafarisayo, na Mafarisayo ambao pia ni Mayahudi lakini wale wasiokubali Torati, wakakusanya baraza, wakakusanyika pamoja. Mafarisayo, wakuu wa makuhani, wasomi wa Torati na wale wasiokuwa wasomi wa Torati, viongozi wakakaa pamoja. Endelea. Wakasema, wakaanza kuulizana, tunafanya nini hivi sisi katika kukaa kwetu kwa uongozi tulionao na haya anayoyafanya fanya Yesu na taifa linavyomuona kwamba huyu anaweza kutengeneza dola mpya, tunafanya nini sisi? Uongozi wetu una faida gani? Endelea. Maana mtu huyu, huyu Bwana Yesu huyu Bwana Yesu huyu Yesu huyu afanya ishara nyingi, anafanya sana miujiza huyu. Tukimwacha hivi, kama ataachwa endelee na miujiza, watu wote watamwamini, Israeli nzima watamwamini yeye. Warumi hawatakubali kuona Waisraeli wanamwamini Yesu. Endelea. Na Warumi wakijua hilo, kwa sababu ndio watawala, watakuja katika madaraka yetu, watatuondolea mahali petu, na wataondoa utawala wetu wa kuwa makuhani wa kusimamia Wayahudi wenzetu. Endelea. Na taifa zima tutaondolewa. Warumi wataweka watu wengine wa kusimamia jambo hili. Endelea. Mtu mmoja miongoni mwao, katika wale waliopo pale kulikuwa na kuhani mmoja katika wao, Kayafa, jina lake alikuwa anaitwa Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Tena yeye ndio alikuwa kuhani mkuu mwaka huo, yeye ndio alikuwa mkuu wa viongozi wa dini mwaka huo. Akawaambia ninyi hamjui neno lolote, ninyi hamjui nini cha kufanya, nisikilizeni mie. Hamjui neno lolote, nyie wote wajinga, hamjui, nisikilizeni mie. Wala hamfikiri ya kwamba, hivi nyinyi hamuoni ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu? Ni bora tumuue huyu Yesu kwa ajili ya kuendeleza huu ulimwengu, wala lisiangamie taifa zima. Tufanye hivi kwa lengo ili tusije tukaondolewa katika utawala na madaraka. Na neno hilo alilisema, hakulisema kwa nafsi yake, hakusema kwa sababu ya uchamungu, bali isipokuwa kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alikuwa anatetea madaraka yake. Kumbe mpango wa Yesu ulikuwa ni bidhaa ya hesabu iliyofanywa baina ya wakuu wa makuhani Warumi pamoja na taifa hili kwenda kumsaliti Yesu. Njia gani waliitumia? Basi inatosha. Tangu siku ile walifanya shauri la kumuua, wakapanga shauri la kumuua ili wampate. Walifanyaje? 25:1 Luka 2. 25 moja, moja, mbili, tano. Twende haraka. 25 moja, mbili, tano. Twende haraka. 25 moja Luka. Tuna dakika chache, twende haraka. Kompyuta yangu imekwama. 25 moja Luka. 22 moja, sorry. Naam. 22 moja. Maana kompyuta iligoma. 22 moja. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Ikakaribia sikukuu ya Pasaka. Ukisikia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, ni sikukuu ya Pasaka ambayo Waisraeli walivuka kutoka nchi ya Kanaani kuja katika nchi ya ahadi, nchi ya Misri kuja katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Endelea. Wakuu wa makuhani na waandishi, wale wakuu wa makuhani wakiwachumia na waandishi wa Torati, walikuwa wakitafuta njia ya kumuua. Wanaendelea sasa kufanya mipango ya kumuua. Maana walikuwa wakiwaogopa watu, kwa sababu walikuwa na hofu watu wanamuona Yesu ni mtu wa Mungu. Ukimkamata kizembe, watu wataandamana, watauana. Endelea. Shetani akamuingia Yuda, akatumia fursa hiyo, akamuingia Yuda aitwaye Iskariot. Tena Yuda huyu anaitwa Iskariot, naye ni mmoja wa wale 12, tena katika wale wanafunzi 12 wa Yesu. Akaondoka yeye yule Yuda, baada ya kukubaliana akaondoka, akaenda akasema na akawaambia wale wakuu wa makuhani na majemedari wote wa jeshi jinsi atakavyoweza kumtia mikono, akatengeneza mchoro atakavyomkamatisha Yesu. Wakafurahi wale wakuhani
wakuu wa makuhani wakafurahi kwa tukio hilo, wakapatana naye kumpa fedha, wakakubaliana naye kumpa fedha. Inatosha, wala usiendelee. Kumbe mpango wa kukamatwa Yesu ulikuwa ni kutoa fedha, tena kwa nguvu za shetani aliyemuingiza, aliyemuingia Yuda. Ina maana uokovu wa Wakristo katika kuitafuta uzima wa milele wanamtumikia shetani aliyetoa mchango na msaada wa kukamatwa Yesu ili asurubiwe. Mnampa shukrani gani shetani? 1:8 Rumi. 1:8 Hapana, 1:8 Ufunuo. Heshima aliyopewa shetani baada ya tukio hili. Moja. Ufunuo 1:8. 1:8 Ufunuo. Alipewa heshima. Yuda. Ufunuo. Aya. Au 2:8. Moja. Ufunuo 2:8. Ufunuo wa Yesu Kristo. 2:8. 2:8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Samrina andika. Na kwa malaika waliopo kanisa Samrina andika. Endelea. Haya ndiyo anenayo. Haya ndiyo anayanena. Yeye aliye wa kwanza. 2:8 hiyo. 2:8. 2:9. 2:8. Umeanza 8. Niende 11. Endelea mpaka 11 au soma 11 tu. Soma 11, 2:11, maliza, muda unaenda. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo. Andika. Andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali. Wenye makali kuwili. Endelea. Napojua ukaapo. Anapojua kaapo. Ndipo. Hapo kanisani ndipo. Penye kiti cha enzi cha shetani. Takbir. Kumbe baada ya shetani kumuingia Yuda kuwasaidia kufa kwa Yesu, kanisa likapata nafasi ya kuwa wamempa shetani kiti cha enzi ndani ya kanisa. Yaani kumbe shetani anakaa kanisani. Biblia hiyo, sio maneno yangu. Hii ndio heshima mliompa baada ya kufanya mchakato huo. Mungu anasema shetani kawapoteza, Yesu hakufa. Shetani kawapoteza, Yesu hakufa. 26:36 Mathayo. Haraka haraka. 26:36 Matthew. Inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Ndio. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Ndio. Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo. Ndio. Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Endelea. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Endelea. Akaendelea mbele kidogo. Endelea. Akaanguka kifulifuli. Ndio. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Bwana Yesu baada ya kugundua wahuni wamepanga mpango wa kumweka katika kifo, tena kifo cha kumdhalilisha, yeye alichofanya ni kumrudia Mungu. Anataka msaada, akafanya ibada ili kumrudia Mungu ampe msaada. Mungu alikubali shetani mpango wake na wahuni wachache kwa akili za Kikristo, au alifanya mabadiliko ya jambo hilo kwa akili za Waislamu kuwa hakuuawa? Waebrania 5:9. Anzia 7. 5:7. Waebrania. Waebrania. Ndio. Yeye siku hizo za mwili wake. Huyo Bwana Yesu katika uhai wake. Alimtolea yule awezaye kumuokoa. Aliomba dua kwa yule anayeweza kumuokoa. Na kumtoa katika mauti. Alimuomba dua Mungu pekee mwenye uwezo wa kumuokoa mtu na mauti. Maombi. Alifanya maombi sana. Na dua. Alifanya dua sana. Pamoja na kulia sana. Alilia sana machozi kumwambia Mungu. Ilikawaje? Akasikilizwa. Vipi? Vipi? Rudia. Akasikilizwa.
akasikilizwa. Ilikuwaje? Akasikilizwa. Ilikuwaje? Akasikilizwa. Kwa nini alisikilizwa? Akasikilizwa. Kwa nini alisikilizwa? Kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kumbe alisikilizwa kwa sababu Yesu alikuwa mcha Mungu. Kama nyinyi mnaamini Yesu sio mcha Mungu, alikufa kwa nguvu za shetani, basi mnayatumia msalaba na akili zenu. Mungu amemuokoa Yesu kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu hakufa msalabani. Kwa kuwa hakufa msalabani, hata kufufuka automatically imekwisha. Maana hawezi kufufuka mpaka kwanza afe. Kwa hiyo kwanza teteeni kufa, alafu tuangalie kafufuka. Hatuwezi kujibu swali la kufufuka kabla hajafa. Wassalamu alaikum.